hali gani mwanaspoti mwenzangu, na bado tunazo kwa siku ya leo ni pamoja na Simba na Yanga za hamishiwa Chamazi. Kipigo Mbeya City Ngasa na Lisma Steni wahusishwa. Manara aipongeza Yanga kwa ushindi wa goli 5-0. Musa Hassan Mgosi ampa ushauri Boko. Saidi Nduda benchi kwa majeraha. Azam FC washukuru ushindi wa goli 1-0. Karibu sana. Simba na Yanga za hamishiwa Chamazi. Mechi za ligi kuu Tanzania bara kati ya Yanga na Tanzania Prisons, na mechi kati ya Simba na Lipuli FC zilizopangwa kuchezwa tarehe 25 na tarehe 26 mwezi huu, sasa zitapigwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi badala ya uwanja wa Uhuru kama ilivyokuwa imepangwa hapo awali. Taarifa iliyotolewa na bodi ya ligi inasema kuwa sababu ya kuhamisha mechi hizo ni mmiliki wa uwanja wa Uhuru kutumia uwanja huo kwa shughuli zingine za kijamii kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 27 ya mwezi huu wa 11. Lakini kwa upande wa Yanga, aliwahi kucheza mchezo wa kirafiki katika uwanja huo wa Chamazi, na mechi hiyo dhidi ya Ruvu Shooting Yanga alipoteza kwa goli 1-0, ambalo walijifunga kwa mchezaji ajulikaye maarufu kama Ninja alijifunga. Hadi sasa Ninja hajaonja utamu wa ligi kuu mpaka raundi ya 10. Wakati wenzao Simba walishacheza katika uwanja huo wakitoka suruhu na timu ya Azam FC katika uwanja huo wa Azam Complex. Mechi zingine zinazotarajiwa kuchezwa katika weekend ijayo ni Ndanda FC dhidi ya Njombe Mji, Singida United ikicheza na Mbeya City, Yanga ikiwakaribisha Tanzania Prisons, Mbao FC ikicheza na Mwadui katika uwanja wa CCM Kirumba, Kagera Sugar ikicheza na Stand United ambayo inachechemea, Ruvu Shooting na Majimaji, Simba ikiwakaribisha Lipuli FC katika uwanja huo wa Azam Complex, na Azam kucheza na Mtibwa Sugar katika uwanja huo wa Azam Complex. Kipigo Mbeya City Ngasa na Dismas Ten wahusishwa. Dismas Ten ni msemaji wa Yanga ambaye alitokea Mbeya City, na Ngasa ni mchezaji wa zamani wa Yanga ambaye anafahamika kabisa kwamba ana mapenzi na klabu hiyo, na inasemekana kwamba Ngasa alitumika kupenyeza maneno katika klabu hiyo ya Mbeya City ili waweze kuwaachia Yanga na waweze kushinda. Hao ni maneno tu ya mitandaoni, lakini kocha wa timu hiyo ya Mbeya City Nsanzurimo Ramadhani yeye anasema Kulikuwa na mapungufu uwanjani na tumekubali kupoteza. Safari ya ligi inaendelea na muhimu kujipanga na kutimiza malengo yetu. Alikadiria akisema maneno hayo kocha huyo wa Mbeya City. Haji Manara aipongeza Yanga kwa ushindi wa magoli 5-0. Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram yeye anaandika anasema, "Hongera mtani kwa kulipa kisasi leo. Na umata umelipa kwa timu nyingine. Kisasi ni kisasi tu." Anamaliza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram. Na habari iliyoenea katika mitandao ya kijamii ni magoli 3 ya Chiro ambayo ameweza kuyafunga jana dhidi ya Mbeya City, na ikilinganishwa na lile goli ambalo alifunga John Boko katika uwanja wa Sokoni kule mkoani Mbeya. Lakini wakati huo huo Musa Hassan Mgosi amempa ushauri John Boko katika ukurasa wake wa Instagram, anaandika anasema, "Asante sana kijana wangu, mimi najua kwa type yako wewe ni mchezaji unahitajika sana Simba. Ongeza ufiti ili wengine nao waamini hiki ninachokiamini mimi." Huo ni ushauri wa Musa Hassan Mgosi katika ukurasa wake wa Instagram akimshauri John Boko. Habari rasmi inasema kwamba kipa wa Simba Said Mohamed Nduda atakuwa nje kwa msimu mzima kutokana na ukubwa wa majeraha yake ya goti. Kutokana na hali hiyo, kocha wa Simba Joseph Omog ameomba mbosi wa timu hiyo wamsajilie kipa mwingine mbali na Emmanuel Mseja wakati huu wa usajili wa dirisha dogo. Na Azam FC washukuru ushindi wa goli 1-0 walioupata dhidi Njombe Mji katika uwanja wa Sabasaba, na wanasema, "Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi mwingine jioni ya leo baada ya kuifunga bao 1-0 Njombe Mji. Hakika ulikuwa mchezo mgumu wenye upinzani mkali." Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, usisahau kusubscribe kwenye channel hii ili usije ukapitwa na habari yoyote ya kisporti.